Akili ni nywele walivyosema wahenga. Na hivyo basi iwapo ni kweli, baadhi ya wakazi wa Nakuru sasa wana akili nyingi kupita kiasi. Hata hivyo hali ilivyo kwa sasa, nywele hizi zimezidi, Wakenya wakionekana kulemewa na amri ya kufungwa kwa biashara za vinyozi na saluni. Mimi kwa kusema kweli nimesikitika, maraki kwa kila wiki nanyoaga safari moja Jumamosi. Mimi huwa nikinyoa kila Jumamosi. Lakini kwa wiki mbili sasa sijawahi kuona kinyozi. Hata wale wanatunyoa karibu na mtaa wetu wa wako. Wengi wakisema kuwa itawabidi kulea nywele na wakae kama wapiganiaji wa uhuru almaarufu Maumau, kwani baadhi ya serikali za kaunti zimepiga marufuku huduma hizi. Mimi na shida sana kwa Nakurui. Hakuna vinyozi. Nika kama Maumau. Sisi wote basi tuke kama Maumau. Mandevu zinajaa, kuna mavinyozi, hakuna kila kitu. Aidha wengi wakionekana kuaibika kutokana na ndevu zilizomea kwa kasi na nywele mithili ya kichaka. Wasusi na vinyozi wakilalamikia marufuku hiyo na kuziomba idara husika kuwapa njia mbadala ya kuifanya kazi yao na kujipatia riziki. Kuanzia date around 17, 16 hapo ndipo tulianza kuambiwa hatutakuwa tu tukishukana. Ikawa sasa mpaka mahali tulifika date 23, we are out of job. Mimi nafanya kazi ya beautician, lakini for now, zile salon zilifungwa, kinyozi, hizo beauty shops, hazi mimi nauza hizi mask, at least nipata chakula cha siku. Aidha baadhi ya Wakenya wamekiuka medhali kinyozi hajinyoi na kuanza kujinyoa au hata kujisuka, kwani yote ni mazoea. Naenda kuzisukia nyumbani manake hakuna salon hata moja hivi unaweza pata imefunguliwa Nakuru. Kwa hivyo unaenda unajioshea nyumbani, unajitengenezea nyumbani, unatoka ukiwa mrembo. Ni bayana kuwa huduma za kinyozi na ususi sio mahitaji ya kimsingi, lakini wakazi wa kaunti ya Nakuru wanaiomba serikali ya kaunti na pia serikali kuu kutafuta njia mbadala ili waweze kupata huduma hizi. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.